Hatimaye rais mstaafu Daniel Arap Moi amezikwa hii leo kwenye mazishi yaliyoendeshwa kwa utaratibu wa kijeshi. Mizinga 19 ilipigwa kuashiria mazishi aliyekuwa wakati mmoja amiri jeshi mkuu. Enock Sikolia anaelezea zaidi kuhusu hafla hii iliyofanyika nyakati za alasiri. Moja, mbili, tatu, hadi 19. Saluti za bunduki zilipigwa kuashiria kwamba safari ya Daniel Arap Moi hapa duniani ilikuwa imefika ukingoni. Wanajeshi wa KDF wakimpa heshima ya mwisho amiri jeshi mkuu mstaafu na saluti ya mwisho kupigwa. Shughuli hii iliandaliwa na jeshi la wanamaji. Ni moja wapo tu wa desturi za wanajeshi wanapompumzisha mwanajeshi wa kiwango cha jenerali. Hatua za mwisho za mazishi ya Moi zilianza kupigwa baada ya ibada kuandaliwa katika chuo kikuu cha Kabarak. Wanajeshi wa KDF wakiubeba mwili wa hayati Mzee Moi katika gari la kusafirisha mizinga kwa mara ya mwisho kabla ya aliyekuwa rais kuzikwa. Msafara wa wanajeshi ukiandaliwa maridadi kumpa buriani Moi bomani mwake. Baada ya saluti za bunduki, mwili wa rais Moi uliwasilishwa kaburini kabla ya ibada ndogo kuandaliwa. Maombi yalifanyika na kisha baadaye familia ikatia mchanga kaburini. Rais na naibu wake walifuata mkondo na viongozi wengine wakaja nyuma yao. Kisha kaburi lilifungwa na wanajeshi. Mwisho, desturi ya kijeshi ya kufyatua angani ikafuata. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, County ya Nakuru.